Wafugaji wadogo wa ng'ombe kutoka kaunti ya Nyeri wameiga kilimo cha lishe mpya mbadala kama njia ya kuongeza uzalishaji wa maziwa kutoka kwa mifugo wao. Nyasi hizo zijulikanazo kama Guatemala grass zinaweza kustahimili magonjwa na zina virutubisho vya juu ikilinganishwa na nyasi za kawaida. Deni Sotieno na maelezo zaidi kwenye makala ya kilimo biashara. Licha ya umri wake, Evans Mwangi amejikakamua kuendelea na azma yake ya kunawiri na kilimo nyumbani kwake katika eneo la Mukurueini, kaunti ya Nyeri. Tunakutana naye akitayarisha lishe kwa ng'ombe wake wa maziwa, ishara kwamba sekta hii ya maziwa imenawiri hapa. Hata hivyo, tuligundua kwamba lishe hii sio nyasi za kawaida, bali ni nyasi mpya zijulikanazo kama Guatemala. Kabla ya kufuga ng'ombe wake, David alijaribu kilimo cha kahawa. Kahawa tulikuwa tukipata zaidi ya shilingi 50 ikawa mpaka 100, lakini kuanzia mwaka wa 90 kuanzia hapo 2000 ikawa tunalipwa kama shilingi 30, wakati mwingine 10 na kitu. David alijipiga moyo konde na kuanza ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Ili kupunguza gharama ya lishe na kuongeza uzalishaji wake, aliiga kilimo cha nyasi ya Guatemala baada ya kumtembelea rafiki yake mmoja. Nikaomba kwake, akaniuzia kadhaa, spirit kadhaa, na nikaja nikapropagate vizuri na nikapata kama half an acre. Na kutoka kwa mikiki minane aliyopewa, Evan sasa ana shamba la ekari 2. Nyasi hizi hufanya vyema katika maeneo ya nyanda za juu. For it to mature, tunahitaji kuharvest ikiwa 4 mpaka 4.5. Kwa hivyo, inahitaji kama miezi 3 hivi mpaka miezi 3.5. Kadhalika, lishe ya Guatemala inaweza kustahimili makali ya ukame na magonjwa yanayoathiri nyasi zinginezo kama zile za napia. Kwenye ekari moja, mkulima anaweza kuzalisha hadi tani 7 za lishe iliyokaushwa. Kupitia nyasi hizi, Evans ameongeza kiwango cha maziwa kutoka lita 15 hadi 25 kwa kila ng'ombe wake. Aidha, Evans hutengeneza hela zake kutoka kwa maonyesho ya kilimo yanayoandaliwa humu nchini mara kwa mara. Banchi moja, tunafuga spirit 6, tunauza 100. Tuseme kama ninaenda kama showground ya Nairobi, naweza kwenda kama na gunia kama 5 hivi, zile za kilo kama 50. Na naweza rudi nyumbani na kama shilingi 50,000. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.